ndio watu wajue Baba Ray anaelewa radare. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Akatike na rienga sikatike. MC Simon. Aya, wase wanakuruni aje. Tulisema radani. Radani. Rieng ni azimio la nini? Bas tusimame. Na tunaomba baba tusimame. Unajua vijana na pia gavana wetu mstahiki Mwalike Nyanjui. Twende kazi from the top DJ Jaza. Twende kazi Jaza DJ. Monday ni Monday, aha. Vile hao vijana wana dance, ndivyo tuna dance. Tuna dance. Na tunakaribisha baba na mheshimiwa gavana hapa. Wakiwa wawili peke yao. Eh, tuende tuone. Gavana baba peke yake. Eh. Nataka muoneshe baba vile hiyo ngoma inaenda wakiwa na gavana. Penduka tu muoneshe. Na wengine tu dance kama wao. Aha. Aha. Piga makofi. Piga makofi. Ala. Aha. Tukorido sai hadi mangwale. Kina kemboi wamefika na walales. Hakuna gravity kwa mungo ni mabale. Aya DJ from the top, from the top, from the top DJ. Pull out from the top. Twende kazi wangu. Aya pandisha sauti. Yo, ni Danches. Pandisha. Twende tena. Yeah. Aha. Ni Monday, aha. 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 La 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 la. Aha. La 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 la. Aha. La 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 la. Aha. La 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 la. Twende. Tukorido sai hadi mangware. Kina kemboi wamefika na walales. Aha. Gravity kwa mungo ni mabale. Najisikia kuna kakitu kwa wale. Wapike lele ya baba. Asante. Asante ni sana. Asante. Asante. Kama zawadi ya kuweza kudance na baba, nyinyi wasanii mtapata fursa ya kupiga selfie na baba.